Jawane ba mwajawa kuseri makini. Ah, siwa zivo sunga mwana imwene muzani. Mwama mpasa maswiti ima heo. Mwunga pasa mwana vaso. My heo. Na maswiti. Nivo enela kupasa mwana. Sivo enela kupasa mwana vaso. Mwani muzani. Mwani muzani. Mwani muzani makia mwana. Mwabula uko. Mwadiena. Bwino. Mwabula mwani wanga. Na ukachape bwino mwakabwa. Mwabula bwino yu. Iyo choku msana. Chile buna chibebi. Iwe. Akula. Awe tizaona ana. Poke mwende bwino mama. Mwende bwino mama. Mama yewa. Mwanzi. Akazwe nangu. Ake mziba. Chile checking yu. Tindoba checking ama ke mwende. He was in a shack of boys when there was a car over. So we want to come by Sanyush. I'm not to give a kuma hill. Ever knows a bemka kwamuti, Wakuma ziva. Hey guys, I was my annual among a chab. Mukakuma zoka, Munyosh, Tabimano, some passa vidi bones. I'm a kula jump, which Manaku, Jumba Jumba, Jinduka Jinduka. Mano, Yunga Jabemka, Kokuma Zosa, Passoch, 6 months. Manasa, Dwala, Dwala, or one dex patan. Olo ye pameni ya kwa make mumba. Iziva, idi cheap, very healthy. Mani. Mwacho mabwa. Kaya ichacho mabwa. Iwe. Dati boye tishita apologize mwandi, sorry. Kaya makecho na nabwa atilete lankanyi. Ati mumpasa mwana maswiti, maheu na majigiz. Mwaona. Ti boye la chipeza munyosha. Tatawa mwandi, sorry. Sorry mama. Tenzo ziva. Mwankala maji wazima iba mkombonika. Bozi mwonyosha. From 0 to 6 months, mama. Awe shua. Take a look at it.